Episode ya 16 ndo tulikuwa tumeishia, na leo tunakwenda episode ya 17. Kama bado hujapata nafasi ya kuweza kutazama kuanzia episode ya kwanza, fanya hivyo ili uweze kujua mwanzo wa safari ya Anna na hata hapa tulipofika. Natutamani tuendelee kushare zaidi, endelea kusubscribe YouTube channel yetu Veronica Simulizi, endelea kushare na ndugu jamaa na marafiki, tuwe familia kubwa yenye kujifunza na tuwe familia kubwa pia kuinua viungo vyetu vya imani. Tuliishia pale ambapo Anna anaendelea kuanga kwenye makanisa na anaona ni maisha ya kawaida na ni mfumo wa kawaida. Na Anna anasema kwamba ninapotamani kuwa na mwanaume mpaka nimpate ndo nasikia moyo wangu unatulia. Wanaume tofauti tofauti nimekutana nao, wengine makanisani, wengine katika shughuli za kazi, wengine tunakutana nao kwa kupitia marafiki. Wote hawa anayetaka anapewa, anayetaka kupata kwa kutumia kinga anapewa. Lakini niliona ni kitu cha kawaida na nikiona ni mfumo mzuri tu wa maisha. Mimi pamoja na rafiki yangu tumekuwa tukienda kwenye makanisa mengi, na tunajikuta katika kuzurura kwetu tunakutana na watu wengine ambao na wao wanazurura kwenye makanisa. Leo yuko hapa, kesho yuko hapa, kesho kutu yuko hapa. Kuna wengine tuliwahi kukutana nao kwenye makanisa fulani nyuma sana, tunakutana nao tena huku. Ah, vipi mwenzetu? Na maisha yanaendelea. Ninachokumbuka kikubwa katika haya, yule mama aliyenihubiria habari za wokovu na nikaokoka kwa safari ya kwanza, tangu nilipo kuwa nasali kwenye ile kanisa kipindi hicho mpaka leo yuko anasali kanisa lile lile la kwanza ambako alinihubiria na nikaokoka, mimi nikahama lile, nikahama jingine, nimehama makanisa idadi ya kuna Dar es Salaam hapa. Mengine mpaka nilikuwa nenda pwani kabisa, unaamka Jumapili unaenda kwa Kibaha, unaenda wapi, Kigamboni wapi, kote huko unazunguka. Lakini yeye yuko kwenye lile lile kanisa, lakini mimi wapi, naendelea kuhangaika. Anna anasema siku zilisogea na uondo ukawa mfumo wa maisha. Anna anasema nakumbuka siku moja rafiki yangu alikuja na kuniambia, bwana, kuna kanisa moja. Sijui kwa nini atakuwa kwenda kutembea kwenye ile kanisa. Niko hapa hapa mjini. Nikamuuliza kanisa gani, bwana, sijui kwenda hapa mjini jamani. Akaniambia ni kanisa zuri kwa muonekano wa nje, lakini pia kuna mambo kwenye ile kanisa, kuna watu wa maana. Kaambia mna kitu bwana. Tunapiga story. Ana anasema rafiki yangu aliniambia kwamba tufanye tu tuende. Twende tu tufanye kama tunaenda kufanya research zetu. Utaelewa tunachokuambia. Tulipanga twende basi Jumapili ijayo. Kweli Jumapili hiyo ilipofika, mimi na rafiki yangu tulipendeza, tukaenda mpaka kwenye ile kanisa. Tumefika kwenye ile kanisa, kweli tulichokiona, tuliona kweli kanisa lina watu smart sana. Lakini kingine nikamwona mchungaji wa ile kanisa akiwa amependeza, lakini zaidi ya kupendeza ni mchungaji ambaye anaongea vizuri sana. Kafutiwa na vingi ambavyo vilifanyika kwenye ile ibada. Nilipokuwa natoka pale, rafiki yangu akaniambia umepaonaje? Mimi nilikwambia, mimi si unajua mimi siwezi kukuleta sehemu ambayo haieleweki. Nikamwambia hapo nimekusoma hapo umetisha vibaya. Tukacheka pamoja, akaniambia niambie. Nikamwambia mwenzangu 9:10, achana nao wewe unasema wa maana. Mimi nimeelewa mchungaji. Yuko vizuri. Akaniambia sasa nilikwambia, na mimi nilivyomuona tu nikasema hapa lazima rafiki yangu utamuelewa. Hani mazungumzo ambayo tuliweza kuzungumza na rafiki yangu. Ana anasema tulizungumza mengi sana kuhusu ile kanisa. Na mimi nikamwambia mimi cha kufanya hapa ni kutafuta uwezekano tu wa kumpata yule mchungaji, moyo wangu ufurahi. Na vile alivyo handsome, sijui jana wake ulikuwaje. Na akaniambia lakini sio handsome tu. Inaonekana hata mambo yako vizuri, hata uchumi uko vizuri, si unaona? Kaambia kweli. Tuliondoka na kurudi kwenye shughuli zetu kama kawaida. Ibada ya katikati ya wiki tukaenda tena. Tulipoenda kwenye ibada tukamkuta kweli yule mchungaji pia alihubiri, lakini pia alipata dakika za kumkaribisha mke wake. Na mke wake akapata kusimama, makofi alipigwa ya nguvu kwenye ile kanisa na kumshangilia yule mama mchungaji. Na akaongea maneno machache ya salamu na kuatia watu moyo, akaenda akaketi. Mimi pamoja na rafiki yangu ni watu ambao tunaelewa sana na mama wachungaji. Tumetembea makanisa mengi, tumekutana na mama wachungaji wengine mpaka tumegombana nao, wengine tunatia na vikumbo humo, yani hivyo. Kwa hiyo tukajua ndo wale wale. Tulivyomaliza ibada, kati tunatoka, huyo mama mchungaji aliweza kutufuata na kutusalimia, karibuni jamani, unaitwa nani? Nikajitambulisha, rafiki yangu pia akajitambulisha. Basi tukamwambia sisi tumehamia sio maeneo mbali na hapa, tumeona ni vyema tuwe tunaabudu hapa, tukakaribishwa.
Hiyo ikawa ni siku ya pili tunakwenda kusali kwenye ile kanisa. Tukarudi na huko tukaendelea kujipanga namna gani ambavyo basi tutawini kwenye target zetu. Rafiki yangu aliniambia atatafuta namba yule mchungaji. Atanipa nami basi nimalize mchezo. Nikamwambia mambo madogo. Wewe fanya tu tafuta hiyo namba. Nakumbuka tukaendelea na harakati zetu kama kawaida. Ikafika siku ya Jumapili, ikawa sasa ni Jumapili ya pili. Lakini hapa katikati tulisha kwenda kwenye hilo kanisa mara moja. Kwa tukihesabu siku tulienda ikawa ni mara ya tatu. Tukasali kwenye ile kanisa siku hiyo baada ya Jumapili. Tulipokuwa tunatoka akaniambia amepata namba. Namba nimeshapata. Akanipa namba. Akaniambia si unajua unatakiwa mtu muingiaje? Unahitaji maombi. Una changamoto, unahitaji maombi ya nguvu. Unahitaji uje umuone, omba appointment na vitu kama hivyo. Ni vitu ambavyo huwa tunavifanya kawaida. Tunaenda kwa kuomba appointment nini? Mwisho wa siku tunapataga tu nafasi hivyo, yani tunapataga tu maisha yanaendelea. Ana anasema kwamba kweli alichukua ile namba na kuanza kuifanyia kazi. Anasema nilipata nafasi ya kuwasiliana na yule mchungaji. Lakini nilipata pia nafasi ya kukaa naye kanisani. Kwenda kumuona mtu moja moja na tukazungumza vitu vingi. Lakini kama kawaida mimi mwanamke na mbinu zangu nyingi za kuhakikisha kwamba ninamwataki mwanaume. Na nikaona kama zinaweza zikawa na mafanikio maana nilivyomtazama kama mtu ambaye amenielewa hivi na yeye kimtindo. Nilitamani sana siku tutoke nje ya kanisa, yani tuende sehemu tukakae. Nilihisi inaweza ikawa ngumu, lakini hala haikuwa ngumu. Kumbe naye alikuwa ameshanielewa na ndo kama ambavyo nasema. Vipi mambo, uko wapi? Kwa njia ya simu tulikuwa tunaongea. Tukapanga appointment kweli na tukaonana. Na tukazungumza, unajua mtu hawezi akatumia lugha kwamba mimi ninakupenda na nina nini, lakini mazungumzo tu unakuwa umeelewa mtu mzima kwamba huyu anamaanisha kitu gani. Na mengi tulizungumza na tukapanga appointment. Yaani sasa lini tunakwenda sasa? Tunakwenda kufanya nini mimi na yeye? Twende lodge, yaani twende tuka enjoy tu maisha. Huyu ni Ana anasema, na huyo ni mchungaji wa ile kanisa. Na kwa muda tu mfupi anasema tumeabudu, target zimeshakamilika na mimi naendelea kumpa feedback rafiki yangu kwamba mambo poa, mchezo unamaliza. Vitu kama hivyo. Tulipanga mengi sana. Lakini nakumbuka siku ile ambapo tumeongea na tukapanga kesho yake. Usiku wa siku parapambazuka, sikuwa nimelala vizuri. Ni mtu ambaye nilikuwa nalala kwa kushtuka sana. Paka pambazuka nikawa ni mtu ambaye sijisikii vizuri bado. Nikamwambia hata rafiki yangu sijisikii vizuri, akasema nini tena? Nikamwambia najisikia tu kuchoka, mwili wangu umechoka. Akaniambia bwana utakaa sawa au ukupata kupumzika vizuri. Rafiki yangu na tunashauriana naye mambo mengi. Nikamwambia niwezi amini, yani najisikia tu kuchoka, ngoja tu nikae nyumbani. Kweli nikawa tu niko nyumbani, sikwenda kwenye mihangaiko yangu kama ilivyo kawaida. Zaidi nikapiga simu na kumwambia jamani, mimi leo mwenzenu napumzika nyumbani kwa watu ambao tunafanya nao shughuli za hapa na pale. Niko nyumbani, Ana anasema. Alimpigia simu yule mtumishi wa Mungu. Akaniambia vipi, ratiba yetu isipo kama kawaida? Nikamwambia yes, ratiba ipo kama kawaida. Lakini muda unavyozidi kwenda, sio najisikiaje ndani yangu. Nakumbuka nilichokuwa nakumbuka nilipokuwa kanisani pale. Yule mama nilivyomkuwa namuona. Nakumbuka baadhi ya watoto ambao niliona watoto wake, kuna wengine bado wadogo wadogo. Yaani hiyo picha ikawa inanijia. Na mimi sio kawaida yangu. Napotamani mtu mimi waga niendaga mazima, yaani sirudi nyuma wala kujiuliza maswali. Lakini nikaona kadri muda unasogea, ile mood ya kuonana na huyu mzee inakata. Baki imefika mida ya saa 10:10. Ananitafuta, anamwambia poa, kuna mambo tu hapa yameingiliana. Lakini sio kuna mambo yameingiliana, niko tu out of mood. Yaani sijisiki kupokea simu, sijisiki kuchati, sijisiki kutoka. Baki inafika kabisa mida ya saa 12. Ananiambia vipi, mbona tulikubaliana inakuaje? Ana anasema nilimwambia yani nikuombe tu msamaha. Yaani kuna mambo yameingiliana, kazi zimekuwa nyingi, naomba tufanye appointment yetu next time. Basi akasikitika sana. Akaniambia sasa mbona tuliongea? Nikamwambia wala usiwaze. Tutakaa tu, tutaweka tu mambo sawa na utaenjoy. Lakini ni mtu ambaye naona hakufurahia. Alitamani siku ile ile ambayo tumepanga appointment tukutane, tufanye yetu na vitu kama hivyo. Aliendelea kunilaumu sana kwa njia ya message, lakini mimi sikujali hilo. Niliona tunipumzika nyumbani kwa sababu pia nilikuwa ninahisi kuchoka sana. Siku iliyofuata bado nikawa ni mtu mchovu. Na akanitumia message, vipi bado unajisikia vibaya? Nikamwambia bado siko vizuri.
akaniambia basi utakasa utaniambia. Nakumbuka niliamua kwenda kwenye shughuli zangu kama kawaida, lakini kaambia rafiki yangu mimi ile appointment nili cancel. Sijisikii vizuri. Akaniambia mambo gani? Yaani wewe tumefight, unadhani watu kama wale unawapata kirahisi rahisi? Hivi unadhani utampata tena? Hivyo ndio basi tena. Unapata bahati afu unaleta mambo ya uzembe uzembe. Nikamwambia ujui mimi najisikia jana, najisikia ovyo. Nihisi kama kuumwa. Akaniambia sasa siende hospitali. Ni mazungumzo ambayo tulizungumza mimi pamoja na rafiki yangu. Huyu ni Ana, anatueleza haya ambayo ameyapitia. Anasema Ana kwamba siku zikapita chache na ikafika siku ya ibada tena. Anasema nilienda kule kanisani. Na nikamkuta yule mchungaji ambaye tulichapanga appointment kafeli. Kesho yake pia nikamzungusha, sababu mimi mwenyewe sijui, ila nasikia tu uzito yani wa kutokutaka hata kuonana naye. Kwanza najisikia niko ovyo ovyo. Kaenda kwenye ile ibada siku ile, kashiriki mafundisho yaliokuwa yanafundishwa pale na vingine vingi ambavyo vilifanyika. Nikaona sasa kwa uzuri ile familia. Nikamuona yule mama, nikaona na mabinti, nikaona na watoto wengine wadogo. Nikaona vizuri kabisa na sura zao. Nikawatazama. Tukatoka. Rafiki yangu kaniambia sasa mambo gani na wewe bwana siku ile? Nikamwambia uwezi amini. Yaani naumwa. Ghafla tu afu na yani mudi imekata kumhusu huyu mzee. Sielewi hata kwa nini. Na akaniambia mbona sio kawaida yako? Nikamwambia hata nashangaa. Yaani ninavyojisikia tu ndani ya moyo. Yaani sijisikii vizuri. Afu angalia huyu baba alivyokuwa na watoto wadogo. Yaani leo hii kweli mimi najisikia sio hii, najisikia hatia. Kwa nini nifanye hivi? Akaniambia huruma umeanza kuipata lini? Akaniambia wewe una umesahau yule baba wa kipindi kile, mbona alikuwa na watoto? Wale watoto ulikuwa si unawajua wewe? Na si ulikuwa unakutana nao? Si ulikuwa unawapelekea zawadi? Mbona ukumuonea huruma? Mbona unamuonea huruma huyu? Nikamwambia bwana niache bwana. Mimi ndo nakwambia hivi, yani sina mudi. Sina mudi, yani mudi imekata. Akaniambia kwa hiyo tena kutamani tena. Nikamwambia bwana niache. Yani mazungumzo ambayo tulizungumza na rafiki yangu. Unasikia hivyo ndani ya moyo? Niko out of mood mazima. Yani sitaki kabisa kukutana huyo mzee. Sielewi hata kwa nini. Sitamani pesa zake, tena sitamani muonekano wake. Vitu kama hivyo. Huyu ni Ana. Nini kimempata na kwa nini anajisikia hivi? Kuna kitu gani kimetokea kwake? Kitu ambacho anasema sio kawaida yake. Niwekuendelea kufuatilia simulizi kiundani zaidi katika episode inayofuata. Asante kwa leo kwa kunipa nafasi ya kunisikiliza. Episode inayofuata na mimi na mengi zaidi. Kama bado haujasubscribe, mimi nakusii sana ufanye hivyo ili uweze kupata mwendelezo wa simulizi na uwe wa kwanza kuweza kupokea episode zetu. Mungu akubariki sana ambaye umesubscribe na unaendelea kushare na ndugu jamaa na marafiki. Endelea kufuatilia pia mitandao ya kijamii kwa kupitia akaunti yetu ya Veronica Simulizi kwa Instagram. Mungu akubariki sana, mpaka wakati mwingine.